Na mimi nasema imetusaidia sana. Kwanza hizi mask zimetusaidia sana ama ni aje? Kwa sababu serikali iendelee kutupea mask hata za macho. Hii mask sahi napitana na mtu mwenye niko na deni yake. Hata nikimsalimia hivi hajui ni mimi kama landlord. Jana nimehama nimetoroka na rent. Hajui kama ni mimi. Sisi tunashukuru sana serikali huru atusaidie. Lakini kwa hizi mask Waswahili kule pwani wanaziita barakoa. Barakoa, sasa unaona barakoa. Sisi wa bara tunakohoa sana. Sijui kama walimaanisha wanatuletea sisi ama nini. Serikali angalia hiyo.